Katika mafunzo haya ambayo yalihusisha wakaguzi wa polisi 242 ambao ndio wamehitimu leo, wamefundishwa utayari, kuwa tayari kwa kukabiliana na matukio ya kihalifu, lakini pia kwa maandalizi ya kupambana na hali yoyote ambayo inaweza ikajitokeza ya uvunjifu wa amani. Ndio sababu mmeona wanaonyesho la kupambana au kudhibiti gasi ambazo zimetokea. Huwa katika utendaji au katika mfumo wa maisha inatokea aidha mtu au kikundi au watu wanakiuka taratibu shakos kwamba to make them fresh. Kwa watu wanafanya mafunzo haya ambao wanalenga zaidi katika swala zima la usimamizi wa sheria, kusimamia sheria. Kama unavyojua, kazi ya jeshi la polisi ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Kwa wakija hapa tunafundisha masomo darasani mengi tu kama nilivyokushataja kwenye hotuba, lakini vile vile tuna mafunzo ya nje kuwajengea umahiri katika masuala ya utumizaji wa yani tunaita public order management, kuhakikisha kwamba kutokea vurugu, ghasia, uvunjifu wa amani, basi waweze kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria kuhakikisha kwamba hali ya amani inarejeshwa. Lakini vile vile wajifunza mbinu za medani pale inapotokea kwamba kuna machafuko makubwa, wanaweza kwenda wakapambana na kupigana kama askari. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Usisahau kusubscribe Ngwenja TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenja TV, lakini katika Twitter Ngwenja TV 1. Bye bye.